saba ya mchezo kwa namna ambavyo amekwenda ni makosa tu ya walinzi. Tunaona ulipigwa mpira na Mohamed Hussein ukagusa kidogo na Ibrahim Ajib. Lord Mafugo anatumia faida ya kuwa karibu na eneo la goal, anaugusa mpira na unamtesa mlinda mlango. Alipoondoka ndipo ambapo mpira ulipitishwa na unakwenda moja kwa moja kutikisa kimia wa Guachini ule. Simba wanatangulia bao moja. Mpira ukienda wavuni kwa mwendo.